wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ununuzi na kumtegemeza gari askofu wetu mkuu naenda kukata utepe alama rasmi ya kwamba chombo hiki ni kipya sasa naenda kukabidhiwa askofu wetu mkuu kama sadaka ya kumtegemeza askofu wetu mkuu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kata utepe wa hatua inayofuata ni ya kumkabidhi ufunguo wa gari askofu wetu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha na kutufanikisha jambo hili ambalo watu wote mnalishuhudia siku hii ya leo. Kwangu nimejawa na faraja na naamini mkutano mzima ni kwa sababu ya chombo hiki kipatikane kwa mtumishi wa Mungu askofu wetu mkuu. Mungu abariki wote mlioshiriki jambo hili na wote ambao mmekuwa rafiki zetu katika huduma hii ya Orphan. Nasema Baba yetu askofu mkuu na mke wake, Bwana walinde wanapokitumia chombo hiki, na mara watakapokuwa wameingia kwenye chombo chao, nitaomba maaskofu tuweze kuwaweka mikononi mwa Mungu wanapokitumia chombo hiki. Askofu pamoja na familia yake, naomba kumkabidhi askofu wetu ufunguo wa gari kama hivi ambavyo anapokea. Tumpie Bwana Yesu makofi. Lakini pia naenda kumkabidhi kadi ya gari ambayo sasa ni alama ya umiliki halali wa gari lake. Baba, Mungu akubariki kwa kutuombea. Asante. Wachungaji wote mlioshiriki kazi hii, mpigieni Bwana makofi na mkutano mzima. Haleluya! Baba, sasa waweza kuingia katika chombo ambacho Bwana amekubariki kwacho. Utukufu kwa Bwana, mpigie Yesu makofi. Ya, naomba familia, watoto wake wanaweza wakapanda huku nyuma. Wow. Watoto wa askofu. Wow. Joshua, panda huko nyuma. Jessica yuko hapo. Jessica, panda kule kwa mama kule pala, panda kule. Panda. Njoo. Sogea. Njoo. Wow. Pigia Yesu makofi. Sasa maskofu, naomba tuwazunguke tukiwa tumelishika hili gari na kumwombea Mungu amlinde anapotumia hili gari katika safari zake za huduma pote atakapoenda. Tuombe na wengine wote, naomba tuelekeze mikono yetu kubariki chombo hiki na anapokitumia Mungu apate kulinda. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, angalia Bwana, umetupa neema hii na tunafanikiwa ukipata chombo hiki. Tuna Mungu kabidhi Bwana na kutumia chombo hiki, na kuomba Bwana utumie pamoja nasi. Ndiye Mungu wakati wote. Roho ya Mungu ya sifa. Baba, katika jina la chombo hiki, Bwana, naomba Bwana, mtoe angalia chombo hiki Bwana. Kikawe na baraka, kikawe baraka ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, umetufanikisha kufikia hapa chombo hiki kinapokabidhiwa mikononi mwa mtumishi wako. Wote tuseme amen.
Barikiwa baba. Amen. Barikiwa sana. Asante kwa wema wako.